Kwingineko mtazamaji, bunge la kaunti ya Nairobi limejadili jinsi ya kurejesha hali ya kawaida ya utendakazi jijini Nairobi baada ya kukamatwa na kushtakiwa kwa gavana Mike Sonko. Zaidi ya wafanyikazi 100 ambao walikuwa wamesimamishwa kazi wameshauriwa kurejea kazini. Hata hivyo, spika wa bunge Beatrice Elachi amedokeza kuwa swala la naibu wa gavana litajadiliwa Februari 15 wajumbe watakaporejelea vikao rasmi. It is not usual for labor practice to suspend staff using WhatsApp forums and still maintain them on full pay. We know that over 100 key staffs of the county government of Nairobi are on suspension, and we hereby instruct that the county service board to sit and look at each case and ensure everyone comes back to work. The assembly, I think the best we have done is we have requested the institutions that interpret law to advise us, and we are waiting the Supreme Court to come back and advise us, and after that we will